Sasa igawe ununulia bana mimi siipenda kabisa. Chukua hii hapa fumigation nitakuongezea tena. Sitaki, nasema sitaki. Shikaji, kuna watu wana bahati alafu wanashindwa kuzitumia. Mbona sijaona gari hapo nje? Nilipeleka garage. Napenda sana uendelee ndugu yangu. Lakini sasa ninavyoona unakoelekea siku zuri. Much talking, niuzie gari. Gari ya mdemu wangu. Unajua unaongea na nani? Ndoa yangu mimi na wewe ni ndoa ya Kikristo. Niomba niseme brother, ni shida tu. Hii ni tamaa tu brother, hii ni tamaa. Hii ni tamaa tu brother, niomba niseme tamaa tu mimi. Haki ya Mungu najuta mimi.